kumanya mema mambo yake na wewe usivino kujaribu kufikiria mtu wangu. Yuko. Male, no. Basi basi no no mungu mwena msaidie usero yeye ndo kavana chiro ngafungua vi dealer mosha. Igeuka hezi na mnara mwenyumba medasi ngira wewe levi. Hivo. Ukoere moshi. Vio katuma isi. Mnamu wakwe kazi. Oo, oh, pama hanga iko. Kwa dile ni mkage vi. Hivo. Na mkage abi. Iye maa, iye maa, kinero. Hmm. Mwana vile flavi ino mburi ya kimbo. Isi mchiro vya na hea oma. Na hea oma. Na how can you say move anga gambe vi hintini yaho yo kwa to na sema mani chiro esa kara to kwa kina hivyo yani gambwa una kwa kazi Marekani lazima upate raha duniani yena yani ni mtu hana msingi hana mbwani mbwa yangu yaka never na kumanya nzage naye sikudimwenga kunyumba.